capabilities extraordinary zile niko nazo ni kadha wa kadha. Skill moja wapo ni ya kujiongea nikijionea mpoa ulimi na ladha. Disability ni at school scenario na stage chomia kwa scenario na kada. Mufanya mambo tu kake ishaka since before ata at school impesha hada. Chunguza vizuri demu kanikana class maybe ndo ya mwanaume ndo ina safe face. Bishuwa si accidental kako na crash pesa ndio therapy na mpatia safe space. Heshimu boy child HajaEkwa na mama juu sioni la wameneza temp grace. Keep on going hard and stay in your own lane kwa 11th hour ndo ataku embrace. Mama billionaire to be Nuki nionea kiji chomi ntakudi sapoing sana juu kuamini adi ui tuangye mdhamini naitaji bidi utamini ati mini nionea your boy spin a prodigy back where I belong ni come to a prodigy spin a predicament but no worries though new testament life chronicles goosebumps when I pull stance bado nawasimamisha hair follicles kufitini kitumisi try wazing wame tea wame inamisha brony pro yeah.